Ilifi, assalamu alaikum. Wenzangu ya mtu salimiane tu tafadhali salamu ya nani. Bahali tuliko, salimiane, tusalimiane. Asante ni sana. Tumashukuru karibisho wenu wenzetu. Tukiwa tumekuja siku ya leo kuwaomba kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa sana. Wenzetu tarehe 8 mwezi ujao, mkubali tutembee pamoja, mjitokeze mtupatie kura wana Jubilee, na ndio tuweze pamoja nanyi kuendelea na kazi ambayo tumeanza. Au ni namna gani? Wenzetu nasema sana ya kwamba tuko na sababu ya kuja mbele yenu na kuwaomba kwa nafasi ya kuendelea na kazi. Mmesikia yale ambayo yametajwa hapa kuhusu barabara zenu ambazo nyingi zimegojewa sana. Kazi ya maji yale tumeianza kilomita 350 tujajenga hapa kwenu Kilifi kwa jumla. Wenzetu, kazi ya kusambaza stima kwa Wakenya. Wenzetu walikuwa wanatulaumu ati tunaweka stima nyumba za nyasi. Sisi tukawaambia kila Mkenya awe anaishi nyumba ya mawe hata ya nyasi, hapo na haki ya kupata huduma ya stima. Hakuna Mkenya astahili kubaguliwa. Kila mtu ako na haki ya kupatiwa huduma. Kweli ama sio kweli? Tukasema jameni, ya kwamba wakina mama wetu tutasema wajifungue bure. Tukitenda jameni, hatukutenda. Tukasema ya kwamba watoto wetu hawatalipishwa kufanya mitihani, jameni, tulitenda hatukutenda. Tulitenda wenzangu. Wenzetu, reli ambayo Wakenya wamegojea miaka nenda miaka rudi, tayari tumeijenga kutoka hapa kwenu Mombasa hapa jirani, imefika Nairobi na yaelekea. Wenzetu, badala hata wenzetu kushukuru kusema hiyo ni kitu ilifanyika, waseme asante, waseme pongezi, wanatuambia tumejenga reli atitiwe tuhamishe bandari nitoke Mombasa atituipeleke Nairobi. Jamini, sikuhamisha bandari, ni kuhamisha pia bahari Hindi. Jamini, bahari Hindi kunaye binadamu anaweza itoe hapa kwani haipeleke Naivasha? Sinifitna tu wenzangu. Na hiyo sasa ikianza, tuna laini nyingine sasa tunataka kujenga ambayo itapitia hapa kuunganisha bandari la Mombasa na bandari mpya tunajenga kule Lamu, na hiyo ikipitia hapa hiyo pia ni kizite kazi kwa vijana wa hapa Kilifi. Wenzetu, sisi haja yetu ni kubadilisha maisha ya Wakenya. Sisi haja yetu ni kuona Kenya kimarika. Sisi haja yetu ni amani na umoja wa Wakenya. Wenzetu, kama nyinyi mwaishi hapa Mtwapa, mwaishi jamii tofauti tofauti, kweli ama sio kweli? Ukiwa sasa na mzee ambaye anataka kuwa rais wa jamhuri, ambaye anasimama Kajiado na anaambia wananchi hadharani, hafichi ya kwamba akichaguliwa kuwa rais, kuna Wakenya watarudi makwao. Wewe mkaaji wa Mtwapa, kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi? Sini hapa, sini hapa. Mtu ambaye anatafuta uongozi ako na haki ya kuambia Wakenya atawahamisha? Ndipo sisi wana Jubilee tunasema hiyo sio siasa yetu. Siasa yetu ni kuhakikisha tumehudumia Mkenya pahali popote alipo. Tusipojali rangi yako, tusipojali dini yako, tusipojali kabila lako. Wewe Mgiriama, wewe Mdigo, wewe Mkamba, Mtoni, wewe ume Mtaita, Mkikuyu, Mkamba, Muluo, wewe pahali unaishi katika mipaka ya Kenya ndio kwako nyumbani. Na sisi tutalinda haki ya kila Mkenya
kuwa pahali alipo, kwa kuwa na shamba lake, biashara yake, ajira pahali ameandikwa, awe na serikali na mulinda hapo hapo. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana wenzangu? Sisi hatuna haja na siasa hizo za jana. Siasa zetu za kesho ni siasa za Kenya moja. Na niko tukisema ya kwamba tulikuwa na suluhu ya mambo yetu ya ardhi hapa pwani kwa jumla, serikali ya Jubilee sisi tulisema hatutalaumu mtu, hatutagonganisha wananchi, tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi amepatiwa haki yake ya kumiliki shamba yake. Kwa sasa nimesikia Musta hapa akisema zile titles ambazo tumetoa hapa Kilifi, kwani kwa jumla tumetoa zaidi ya title 1,300 kwa wakaaji wa kaunti zote za hapa pwani. Jamani, mwataka suluhu au mwataka kupiganishwa jamani? Sisi mwataka suluhu ambayo itatusongesha mbele na kila mtu apate haki yake. Na ndipo sisi tuwasema kutoka mwaka ujao, tuwasema pia wakina mama wetu ambao wanaenda hospitali zetu kujifungua, watakuwa sasa wanapatiwa NHIF card, ndio na serikali imulipie mwaka mzima. Ndio mama au mtoto wakiwa wagonjwa, wawe wanaenda hospitali, iwe ni hospitali ya serikali kama hii tumewaahidi tutawajengea hapa hapa kwenu Mtwapa, ama hospitali ya misheni, ama hospitali private, wewe na mtoto wako mnatibiwa, hakuna malipo. Wewe ukimaliziwa ni kwenda nyumbani na kushirikia mambo yako. Tumesema kwa sababu tunataka kusawazisha masomo pia, isiwe masomo ni ya mwananchi tajiri, ya kwamba kutoka mwaka ujao kila mtoto ambaye taingia day school ya form 1, form 2, form 3, form 4 watakuwa wanasimamiwa na serikali, hakuna kulipa karo kena. Wataka kazi au wataka skuli? Sisi kazi wenzangu. Jamani, sasa ikiwa mama analipiwa kwenda hospitali na mtoto wake, ikiwa serikali sasa inasimamia watoto wasome kutoka form 1 mpaka form 4, si kazi ile imebaki ya mzazi ni kuzaa na kulea jamani? Au mwanamke jamani? Si hivyo ndivyo tunataka tuendelee? Au mwasemaji wenzangu? Mtwapa tunaelewana? Mtwapa tuko pamoja? Mimi hawa wenzetu ambao wanafanya ma press conference, nawaambia waendelee kufanya ma press conference. Niliwaambia juzi huyu mwenzenu hapa ambaye anajiona sana anaendelea ati kwa sababu sifa yake ati aitoa wakati anatukana rais. Umwambia akija kuwatembelea jameni, atukane rais, anitukane, mimi sitakosa usingizi jioni ati kwa sababu ya mwenzenu. Sisi tutaendelea na kazi, na kama ni mambo ya wizi yasiwe na haraka. Mambo yako iko motoni, yatakuja kujua. Yasiwe na haraka. Basi naeleze wananchi wa Kilifi, naeleze wananchi wa Kenya, pahali alipeleka shilingi zao milioni 40 kwa muda wa miaka minne. Hali na mwanangu wenzangu, wewe basi tuendelee. Sisi hatuna haraka, na ndipo tuwasema sisi hatuwatusi, kwa sababu ukisikia mtu hana shughuli nyingine, badala ya kuja kuambia wananchi wa Mtwapa yale anawafanyia na yale ambaye anatarajia kuwafanyia, kazi yake ni matusi wakiwa na huo mzee wake. Sasa mwambieni jamani, ukiwa wewe kazi yako ni kumtubu,
Tumemaliza una sera. Kwa sababu kama ungekuwa naye sera, ungepoteza wakati wako na kutusi mtu ambaye hakuhusu. Wewe wasio kweli. Ungekuwa unauza sera zako. Na ndipo tunawaambia kila siku. Wenzetu wa vitendawili hawana sera. Kama wangekuwa na sera, Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa waziri wa elimu, waziri wa environment, waziri wa nchi za nje, vice president wa Jamhuri ya Kenya, jumla ya miaka 35, angekuwa amefanya kitu ya kubadilisha maisha ya wananchi. Wenzao Raila Odinga ambaye amekuwa waziri wa kawi, amekuwa waziri wa barabara, amekuwa waziri mkuu, amekuwa amefanya hata choo hapa wajengee moja. Wenzetu Musalia Mudavadi amekuwa waziri wa kilimo, amekuwa waziri wa local government, amekuwa waziri wa fedha, amekuwa waziri mdogo mkuu. Jamani, hata kiosku moja hapa tumekuwa na maana hiyo ya mechema. Ni watu wangie kuna mabadiliko katika. Jamani, miaka yao jumla ndani ya serikali tofauti za Kenya ni zaidi ya miaka 100. Sisi na miaka 7 jumla. Na kuambia tumefanya karibu mara 20 yale wamefanya miaka 100 nao. Na hiyo ni ukweli na rekodi itaonyesha hivyo. Au ni namna gani jamani? Si kweli? Mtwapa tutatembea pamoja jamani. Mtwapa safari hii tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Shimlochao tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja Kilifi. Hao ni kunichenga mnanichenga tu kuniambia ndio nafanya kazi. Unaye kura ya Jubilee hapa? Unaye kura ya Jubilee hapa? Unaye kura ya MCA wa Jubilee? Unaye kura ya mjumbe wa Jubilee? Unaye kura ya madamu wa makamu wa Jubilee? Unaye kura ya seneta wa Jubilee? Unaye kura ya gavana wetu hapa na mimi wa Jubilee? Na mimi niondoke na radio niko na kura yangu hapa jamani. Kwa kutukaribisha kwenu.